Machanga. Mimi ni mkaachi wa Bungoma Town. Bungoma Town hapa tunakaa karibu na Eldoret Express along Mias Road, karibu na Kiringeti, katikati ya Eldoret Express na Kiringeti. Sisi tunafanya kazi ya Jua Kali. Na tuliweza kufanikiwa kushinda ama kupata nafasi ya kuweza kutengeneza maloka kwa ajili ya primary na secondary school. Tumeweza kufanikiwa kufanya kazi ya shule 6 ya primary na shule 8 ya secondary. Shule ya primary tuweza kutengeneza malokas, madesks, ambazo tulipeleka kwa shule ya Central Baptist, tulipeleka Nzoya Industrial, Nzoya Primary, tulipeleka Luyehe, tulipeleka Malaa, tulipeleka Ukanya. Shule kama hizo tuliweza kuwatengenezea desks, tukaweza kuwapelekea. Alafu tukapewa ya secondary. Ya secondary tumepeleka CO Primary Secondary, tumepeleka na Machanja Secondary, tumeweza kupeleka Mwehupo, ndio ukiona huku nyuma, hizi siko tayari tunapeleka pia Mwehupo. Tukitoka Mwehupo ndakana tupeleke na Bichaha, ndakana tupeleke Mwiruti, ndakana tupeleke, kuna shule nyingi ambazo nasaili kupeleka upande wa Torofu huko chini. Watu wengi waliweza kujaribu, lakini sisi tuweza kushinda kwa sababu tulikuwa na machines za kutosha, kwaji za kutengeneza, tuna machines aina tofauti za kuweza kufanya kazi kuweza kuwa rahisi. Tuna machines za kuweza kukata, za kuweza kupika randa, za kuweza kutoboa mashimo. Machine kama hizo zimeweza kurahisisha kazi. Alafu tuna manpower, tumeweza kuajiri vijana, wasichana kwa fulana, ambao pia tumewapea ajira ili wakaendelee pia kupata namna ya kupata posho lao na kila siku, na tukaweza kujaribu pia kufukuza umaskini. Hata kwa serikali tunaomba kwamba wakaweza kutukumbuka ili tukalipwe mpaka sasa tujalipwa pesa, na tayari sisi tumefanya kazi na tumepita almost 3 quarters, lakini bado hatujalipwa. Kwa hivyo tunaomba serikali ikuweze kuingilia kati kuweza kutina. Naitwa David Anuso, mimi ni second director kwa hii kampuni ya Model Agencies, na tunashukuru kwa sababu serikali iliweza kutupatia tender za desk secondary na primary. Na primary ilitupa desk 150, of which tumepeleka kwa shule tofauti. Tulimaliza hiyo, ilikuwa first round, tukamaliza 150, tukapeleka kwa Central Primary School, tukapeleka Nzoya Industrial, tukapeleka Nzoya Sugar, tukapeleka Malaha, tukapeleka Luyehe, na wote wamereceive, wanafunzi wanazikalia. Baki desks ziko kwa process, zinaendelea. Hii wiki kufikia mwisho tutakuwa tumemaliza kudeliver kwa shule yote, kwa sababu ahadi ya Mboka amesema by Wednesday tukue shule zote zimereceive desks. Changamoto ambayo tungali nayo kwa katika hii kazi ni changamoto ambayo malipo yamechelewa kukuja, lakini tunashukuru kwa serikali yetu, kwa sababu last time Mboka umekutana na His Excellency Uhuru Kenyatta, na malipo yanaanza today, Monday ya today. Kufikia Tuesday or Wednesday tutakuwa tuko na fedha hata zitufanye tuendelee na hizi kazi zingine. Mbali na kazi ya desk za shule, tuko na cyber hapa, tunafanya photocopying, printing, tunafanya scanning. Hizo kazi tin iliweza kutuadhiri pakubwa kabisa, kwa sababu mambo ya furniture, imagine mambo ya furniture, mtu anafaa kununua sofa set na at the same time amefutwa kazi yako kwa boma, is not going anywhere, yuko tu. So biashara ilirudi chini kabisa, hatukuweza kufanya biashara yoyote sana. Lakini kwa sababu pia Mungu hali ugali, hii COVID pia upande mwingine ni mbaya na ni mzuri, ikatuletea desk za secondary. Sasa tunapanguzia machozi kwa desk. Tunashukuru pia. Yes, kuna disadvantage yake na kuna advantage yake. Tumepewa desk, at least tunaweza squeeze ugali ikatoka pale. Na hapa tumeweka masharti pia, hata ukiingia kwa ofisi tumeandika keep distance, hata mafundi wako na social distance, kwa sababu hatutaki hata mmoja wetu apotee, kwa sababu tukipoteza engineer mmoja itabidi tena tutafute mwingine tena tummente mpaka afike kile kiwango. So we really Thank you.